saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki kutoka hapa katika jiji la Nairobi. Kuanzia sasa chini ya lisali moja nitakuwa na kuarifu baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia katika chumba chetu cha habari. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloe, lakini kwa sasa wacha tupate vidokezo. Naibu Rais Rigathi Gachagua asisitiza ubora wa bajeti ya Kenya Kwanza. As we rolled out the first budget of the Kenya Kwanza administration, very good news came from Washington. The World Bank has approved. Huku upinzani ukisema kuwa utaelekea mahakamani kubatilisha mswada wa fedha. That there was negligence on their part. That they have treated Kenyans to some suckers. And that Kenyans' time has been wasted. Minong'ono ya zuka chamani ODM baada ya baadhi ya wabunge kadhaa kulaumiwa kwa kupita kwa ripoti ya mswada wa fedha mapema juma hili. Nyoka wenye sumu kali wakosesha wakazi usingizi, wakazi wa maeneo ya Baringo ambao sasa wazitaka serikali kuu na ya kaunti kuingilia kati. Kupigaba na fura mpaka ya maji yanaenda chini. Niangalia hata manyama na katika. Safi kabisa mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Unafuatilia matangazo kupitia kwa mtandao wa Facebook TV47 Live. Huku bara la Afrika likisherehekea siku ya mtoto wa Kiafrika ulimwenguni, wito umetolewa kwa serikali kubuni mwongozo mwafaka wa kuwalinda watoto dhidi ya uhalifu wa mitandaoni. Aidha, sherehe hizi zinaendelea kwenye kaunti mbalimbali. Chichi Josephine na uketo wa taarifa hiyo. Makofi ya wanafunzi wetu. Huku bara la Afrika likisherehekea siku ya mtoto wa Kiafrika ulimwenguni, wito umetolewa kwa serikali kubuni miongozo mwafaka ya kuwalinda watoto dhidi ya uhalifu na utundu wa mitandaoni. Watoto wanamshangilia kwa sababu mashirika ya kutetea haki za kibinadamu pamoja na wadau mbalimbali katika kaunti ya Kilifi walijumuika na familia zilizowapoteza watoto wao katika msitu wa Shakahola ili kuwakumbuka watoto hao. Sisi kama Wakenya na sisi kama Wapwani tunasema hakuna lolote la kusherehekea, kwa sababu hivi tunavyoendelea tunaendelea kufukua miili ya watoto wa Kiafrika ambao walipoteza maisha yao kule Shakahola. Tujakuja sherehe Malindi, kuja kilio kwa sababu kuna wazazi walipoteza watoto wao Shakahola, kuja kuwa na investigations kwa nini ilitendeka. Wakiongozwa na mkurugenzi wa shirika la Haki Afrika pamoja na mwenyekiti wa mamlaka ya kuchunguza utendakazi wa polisi Ann Makori, kwa kauli moja walisema kuwa serikali inafanya kila juhudi ili wote waliohusika kwenye maafa hayo kushtakiwa. If the investigations eventually or the work of the commission of inquiry finds that anybody was culpable, they will be found wherever they are. As long as they are within this country, they'll be found. Katika kaunti ya Nakuru, wadau kutoka mashirika yasiyo ya kiserikali akishirikiana na serikali ya kaunti hiyo walifanya sherehe hizo, huku wakipendekeza wazazi kuchukua majukumu yao katika ulezi. We usually have so many numbers of cases per year. We can get up to over 3,000. That is the one that are being reported into our offices, specifically in Nakuru East. Tunahitaji serikali at least work with ifanye kazi na watu wote ku make sure kwamba watu wanakuwa sensitized kwa ili kila mzazi ajue kwamba kila mtoto wako na right. Kaunti ya Bungoma, sherehe hizo zimefanyika ugani ya Mtaala. Kwa mujibu wa David Lupao na afisa wa watoto katika kaunti ndogo ya Kimilili Elizabeth Sifoma, walipendekeza hamasisho kwa wazazi ili kudhibiti wanao na kuwajuza kuhusu haki za watoto na jinsi ya kupigana na dhuluma za kijinsia. We have several child abuse cases in Bungoma County as a whole, yeah? Especially child defilement, which should be always settled in the court of law. But you'll find that most people are aware of such cases, but they want to have a home settlement of such cases, which is very wrong. Kwingineko katika kaunti ya Nyamira, wadau mbalimbali wakiongozwa na naibu kamishna wa kaunti Meda Maonga wamewaomba wazazi kutoa mwongozo ufao kwa watoto kuhusu teknolojia, huku wakipendekeza kuelimishwa kwa jamii kuhusu haki za watoto na kuhusu ushiriki wa umma. Tunatoa tahadhari kwamba usimwachilie mtoto tu aingie katika dijitali akijiongoza mwenyewe.
lazima kukuwe na mtu ambaye anamwelekeza katika platform hiyo. Wazazi tujue, unampa mtoto simu, anaona nini, anaongea na nani katika simu hiyo. Siku ya mtoto wa Afrika ni siku inayosherekewa kila mwaka Juni tarehe 16 na ilianza kuadhimishwa mwaka 1991 ilipoteuliwa na Umoja wa Afrika kuenzi michango ya watoto walioshiriki katika maandamano katika mji wa Soweto, Afrika Kusini mwaka 1976 pamoja na kujengea jamii uelewa juu ya umuhimu wa elimu bora kwa watoto. Katika siku hiyo, maelfu ya watoto katika nchi ya Afrika Kusini walikusanyika katika mji wa Soweto kwa ajili ya maandamano yenye malengo ya kudai elimu bora. Mamia ya watoto walipigwa risasi na kuuliwa wakati watoto zaidi ya 1000 walijeruhiwa. Chichi Josephine, runinga ya TV47. Karibishwa mahala hapa. Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, Kenya imejiunga na mataifa mengine kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika ambayo inafanyika wakati ambapo baadhi ya watoto wadogo wanajipata katika hali ngumu ya maisha. Mtazamaji, nazungumzia kisa cha mtoto wa kike mwenye chini ya umri wa utu uzima ambaye alipata kusafiri nchi ya nje kufanya kazi ambapo alipata mateso makubwa katika taifa hilo. Isitoshe, baada ya kupitia hali ngumu, alijipata akiwa mzazi mchanga. Hii hapa taarifa kamili. Testimony. Yeah, for me, nasema niko testimony because Kenya nili go through ni ngumu. Mtoto huyu alipoteza ndugu zake pamoja na babake akiwa na umri wa miaka 13, hali iliyomfanya kulazimika kufanya kazi ndiposa aweze kupata chakula. Alisafirishwa kutoka kwao na kujilishwa kwa kupatikana kwa kazi katika kampuni moja ya utoaji ajira ili kuelekea taifa la Uarabuni. Unahusimuone hivyo, huyo ameficha mwaka kwa magoti, ni mkubwa. So juu nilikuwa desperate and I had nobody, I knew nobody. Nikavumilia tu akanisimamia na ID yake. So alikuwa na unajua hizo job. Bora uende, apewe hizo 2K zake. Kwa wakati huo, ulikuwa ndo mara ya kwanza kwa Maureen Oginde kufanya kazi yoyote ya kuajiriwa, maana umri wake ulikuwa mdogo. Akajipata akifanya kazi katika boma fulani katika nchi ya kigeni alikokumbwa na mateso si haba. So when nilienda nikafanya kazi. Nyumba ya kwanza huko unapewa food totally. Ulikuwa like mnapika, wanakula, then utakula after. Ikiisha before ukule, hiyo ni hivyo. And then wanalala saa 5. So saa 5 uoshe vyombo and all that, wacha nyumba ikiwa safi, uamke 4. So ilikuwa tough. At 13 it was very, very, very tough. Lakini kusafiri kwake katika taifa hilo kunaibua maswali chungu nzima. Je, ilikuwaje mtoto wa umri wake Maureen akasafiri hadi nchi nyingine kikazi? Baada ya kutoka kwa mwajiri wa kwanza kutokana na malalamishi yake ya kuteswa, alirudi katika ofisi hitajika ili kubadilishiwa sehemu ya kufanya kazi, hatua ambayo haikuzaa matunda. Mwishowe alipata kurudishwa nchini ambapo alipatana na msamaria mwema aliyeweza kumsaidia. Hadithi yake inaashiria kwamba kuna baadhi ya sheria ambazo zimekiukwa. Kulingana na shirika la UNICEF, cha kwanza cha haki ya mtoto, mkataba kuhusu makubaliano ya taifa, inafaa kuzingatia kupunguza uharamu wa usafirishaji wa mtoto katika mataifa ya nje. Mtoto anafaa kupewa nafasi ya kusikizwa pamoja na changamoto anazopitia. Na pia 46% ya wanawake kati ya umri wa miaka 14 hadi 24 hudhulumiwa wakiwa wadogo. Tarehe 16 mwezi Juni ikiwa ni siku ya mtoto Mwafrika, ila huenda wengine wakakosa cha kufurahia. Waziri wa ajenda Veronica Nduva ameshinikiza haja ya uhamasishaji ili kupunguza visa hivi. Today I've gotten more impetus to see really the need of those shelters so that girls and young women such as Maureen in such a dire circumstances will know where they should go and where they can't go. To the State Department of Labor, our sister department, behavior change will only happen if we have a lot more of sensitization of what is happening to the silent majority in our homes. We need to speak out, we need to create campaigns, awareness and advocacy campaigns.
Naye wizara ya leba baada ya kusikiza kisa hicho imewahakikishia wanaosafiri kwamba watakaza kamba katika kupunguza visa hivi. The ministry is working closely with countries of destination which are employing large numbers of Kenyan domestic workers abroad by renewing and signing of bilateral labor agreements. Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo ya kusikitisha, kwingineko ni kwamba wakazi wa kaunti ya Baringo wanaishi kwa hofu baada ya nyoka kunyemelea makazi yao na kuweka maisha yao hatarini. Wakazi sasa wanaitaka serikali kuu kurejesha mpango wa kuwafidia kufuatia ongezeko la visa vya nyoka kuwauma wakazi kuripotiwa eneo hilo. Kisa cha hivi punde ni cha mzee mmoja aliyeumwa na nyoka nyumbani kwake na kupelekea dharura ya kukatwa mkono wake wa kulia ili kudhibiti kusambaa kwa sumu hiyo mwilini. Paul Muniu na taarifa hiyo zaidi. Wilson Chipegon, mkazi wa kaunti ya Baringo, anazidi kuuguza majeraha baada ya nyoka wenye sumu kumuuma wiki 3 zilizopita akiwa nyumbani kwake na kumpelekea kupoteza mkono wake wa kulia, kwani jeraha ndogo la kiganja cha mkono kilikuwa kimeenea mkono wote na hata kusambaa kifuani. Kupiga hapa na fura mpaka hiyo maji yanaenda chini. Nilingalia hata manyama na katika. Visa vya nyoka kuwauma watu huripotiwa haswa katika kipindi cha joto jingi. Baadhi ya nyoka hao wenye sumu kali wakiwemo black mamba na forest cobra. Most snake bite in Baringo is recorded from this snake. So this snake, they got a type of venom, the cytotoxic type of venom, which they consider to be the venom which destroy tissues. Nyoka hao wenye sumu wanazidi kuwahangaisha wakazi wa kaunti ya Baringo, haswa nyanda za chini ikiwemo maeneo ya Barwesa, Kapiluk, Marigat na maeneo ya Loboi, ambapo idadi ya nyoka wenye sumu inapatikana kwa wingi. On admission at our facility, he had a wet gangrene of the entire right upper limb following a snake bite, and unfortunately we had to do an above elbow amputation to save the limb. And we also noted that the venom had spread from the bite spot, which is the palmar surface of the hand, to the axilla, extending to the right side of the chest wall and the abdomen. Kama kilivyo kisa cha Wilson, nyoka hao wamewacha wenyeji na makovu, wengi wakipata ulemavu, huku baadhi yao wakipoteza maisha yao. So I think this would be a good opportunity for the government to chip in, to look into these issues and initiate a compensation plan for such patients and such victims. Awali, serikali ilikuwa na mpango wa kuwafidia waathiriwa, ila ikaondoa fidia hiyo ya nyoka baada ya visa vingi kuripotiwa, kwani ilitatizika kulipa gharama ya malipo. Paul Muniu, TV47. Mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, kwa sasa tunaangazia taarifa nyingine ambapo naibu rais Rigathi Gachagua amewataka Wakenya kupima uzani wa utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza kulingana na bajeti yake ya kwanza ya shilingi trilioni 3.6. Akizungumza katika kaunti ya Nakuru Ijumaa, naibu rais aidha amewakashifu wanaopinga mradi wa nyumba za bei nafuu. Stanley Nyaringita anaarifu kwamba bajeti hii ya mwaka 2023 mwaka 2024 imeendelea kurushiwa vijembe na viongozi wa upinzani. Siku moja baada ya kusomwa kwa bajeti ya kwanza ya serikali ya Kenya Kwanza ambayo inakadiriwa kuwa shilingi trilioni 3.6, kiongozi wa pili wa taifa amesema kuwa serikali hiyo sasa itawajibika katika kutekeleza ahadi zake. You know, some people have been poking holes in our agenda in matters economy and budget, and it's because we are ignorant. Since we came to office on 13th of September, the budget that we were utilizing was not ours, and hence we take no responsibility for its shortcomings or otherwise. Akizungumza katika kikao cha kuboresha sura ya miji nchini maarufu kama Kenya Urban Forum kwenye kaunti ya Nakuru, Rigathi amewakashifu viongozi wa upinzani wanaopinga mradi wa serikali wa kujenga nyumba za bei nafuu. A character who was a leader there for 20 years and did nothing about slum upgrading is shouting from the rooftop that we shouldn't do housing. And he was there. He saw the squalor, the shame of people using flying toilets, people living in abject poverty, total indignity. And we have a program now to dignify those people.
Katika mradi huu, serikali inapania kuwatoza waajiri na waajiri ushuru wa 1.5% kila moja. Na kwa serikali hii, mchango wa Benki la Dunia wa shilingi bilioni 45 ya kuboresha miundombinu kwenye kaunti ya 45 imejiri wakati unaofaa, huku gavana wa Nakuru Susan Kihika akiupigia upato mradi huu. Now that we have 45 billion from the World Bank, what are they going to do? What I do? Sasa hata wakipinga ile yetu na hii, siba nyumba lazima ijengwe. Here in Nakuru County, we are excited to have a few of those having begun and some rolling out in the next financial year, because we too as Nakuru County believe that our citizens should be able to live in affordable housing and get decent housing while at it with sanitation. Hata hivyo, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ametishia kuwa Wakenya wataandamana kwa sababu ya gharama ya juu ya maisha. Akizungumza katika kaunti ya Taita Taveta, Kalonzo amekashifu mwelekeo wa kuongeza ushuru wa mafuta kwa 8%. Bado Wakenya tuko kwa mahadaki. Tuko mahadakini. Kwanza unajua mimi nilipigwa tear gas. Nikapigwa tear gas. Tukisema hali ya maisha liza. Pengine wengine watapigwa tear gas, sio mimi. Inaonekana itakuwa raia sasa. Because vile ambavyo wanaendelea hawa jamaa, sijui kama anaishi nchi nyingine ama na nchi ya Kenya. Na bila shaka mtazamaji, ni taarifa ambayo bado ingali inaendelea kuzua hisia mseto. Kwingineko ni kwamba chama cha ODM kimewaandikia wabunge 28 wa ODM ambao wakupiga kura kwa mswada wa fedha wa mwaka 2023 katika awamu ya pili bungeni. Katika barua yake, katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna amewataka wabunge wa ODM kuelezea sababu za kutofika bungeni wakati wa kupigwa kura na sababu za kutoadhibiwa na chama kwa kukiuka msimamo wa chama. Yanajiri hayo mwenyekiti wa ODM na mbunge maalum John Mbadi akitishia kuelekea mahakamani kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2023 kwa kile anadai kuwa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula alikiuka sheria na pia kuwapotosha wabunge wakati wa kupiga kura hiyo siku ya Jumatano. Siku mbili baada ya mswada wa fedha wa mwaka 2023 kupigiwa kura kwa awamu ya pili bungeni na makadirio ya bajeti kusomwa, cheche kuhusu mswada huo zinazidi kushamiri, huku chama cha ODM kikiwaandikia wanachama wake 28 kuelezea ni kwa nini wasichukuliwe hatua za nidhamu kwa kukosa kupiga kura siku ya Jumatatu kwa kile wanadaiwa kukiuka msimamo wa chama. Katika barua yake, katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna anasema, na nitanukuu, tumepokea malalamishi kwa chama kuhusiana na tabia zenu wakati wa kupiga kura kwa mswada wa fedha wa mwaka 2023 tarehe 14 Juni mwaka wa 2023. Mengine mnayafahamu. Tabia zenu zinaashiria kukiuka msimamo wa chama kuhusu mswada huo. Hivyo tungependa utujuze kwa nini tusikuchukulie hatua za nidhamu kabla ya saa 48. But they very well know where I was. But you see, you couldn't pick some members absent and you leave the chairman out. Chairman was also absent. I was not in the house on Wednesday. And so for equity and fairness, everybody should explain where they were. Apart from the chairman being out there doing an inquiry with the park committee. Hili likizua cheche za maneno kwa wabunge wa ODM, huku mwenyekiti wa chama hicho John Mbadi na mbunge maalum akitishia kuelekea mahakamani kupinga mswada huo kwa kile anadai kukiuka sheria za fedha kwa kupiga kura siku ya Jumatano. Exactly whether they raised this concern in the House Business Committee participate in voting, because that was not a finance bill. What we were voting for, I still am looking for a word for it. I'm still looking for a description for what members spend so much time, so many hours voting on. Wa sheria na pia kuhadaiwa na spika wa bunge hilo Moses Wetangula. Or I indict the House Business Committee as a body. That there was negligence on their part, that they have treated Kenyans to some suckers,
wazi kwa mjadala kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023 ungeendelea kisha Jumanne wiki ijayo kura ingepigwa. Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi. Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, kwa sasa tunaangazia taarifa nyingine ambapo mwavuli wa kiinjili wa mashirika 16 ya makanisa yaliyosajiliwa sasa imejitenga na matukio ya Shakahola, ikidai kuwa kanisa la Good Life International ya mhubiri Paul Mackenzie haijasajiliwa katika shirika lolote la makanisa. Mwenyekiti wa jumuiya ya mashirika hilo, Stephen Mutua, amesema kuwa makanisa hayafai kuhukumiwa na kuchunguzwa kwa sababu ya kosa la mtu mmoja. Viongozi hawa wa makanisa wameongezea kuwa serikali haifai kujihusisha na maneno ya uchunguzi wa makanisa. Hayo yakijiri kule Shakahola, leo imekuwa ni siku ya mwisho ya awamu ya 3 ya ufukuzi wa miili. Idadi ya vifo imefika 336 huku watu wengine 95 wakiokolewa. Wale walioripotiwa kutoweka ni 613 na waliweza kutambulika na familia 19. Mapema leo, viongozi wa makanisa wa mwavuli wa shirika la makanisa nchini walikutana na wanahabari katika kanisa la Deliverance Lang'ata jijini Nairobi. Wakiongozwa na mwenyekiti wa mwavuli huo Stephen Mutua, wamejitenga na kisa cha Shakahola, wakisema kuwa kanisa la Good Life International la mhubiri Paul Mackenzie haijasajiliwa katika shirika lolote. The government agents, they knew about it. They should have arrested him and put him where he's supposed to be put. So for us, we say no, the church cannot be blamed for that. Wameongezea kuwa makanisa yanahukumiwa na kuchunguzwa kwa kosa la asilimia ndogo ya madhehebu yasiyo halali. That, as I said in the last while, we have been condemned, the church has been condemned, especially by the government leaders. We want to say no to condemnation. Wameitaka serikali kutohusika na maneno ya makanisa, wakisema kuwa wametayarisha hati watakazopeleka mbele ya jopo kazi linalochunguza masuala ya dini bungeni. We have just completed our document and we are ready to begin to appear before the task force. Haya yakijiri, leo imekuwa siku ya mwisho ya ufukuzi wa miili kule Shakahola, huku idadi ya vifo ikiongezeka hadi 336. Ufukuzi umesitishwa ili miili iliyofukuliwa ifanyiwe upasuaji. Vera Alberta, TV47, Nairobi. Na mtazamaji, tukitoka katika maeneo hayo, kwa sasa tunafululiza hadi katika kaunti ya Meru, ambapo kutokana na ongezeko la ugonjwa wa saratani katika kaunti ya Meru, wakazi wamehimizwa kufanyiwa uchunguzi mapema ili kupata kufahamu kuhusu ugonjwa huo kwa matibabu ya mapema. Jonjava Kiania anatuarifu mengi zaidi kutoka Meru. Ugonjwa wa saratani kaunti ya Meru unazidi kuwa kero kubwa kwa wakazi kutokana na ongezeko la ugonjwa huo kila mwaka. Kulingana na Stephen Chege ambaye ni mmoja wa madaktari wa saratani kwenye hospitali ya rufaa ya Meru, kituo cha saratani cha Meru huwa kinawahudumia wagonjwa zaidi ya 5,000 kila mwaka. Kuna wagonjwa wengi sana ambao tunaweza kuwaona na kwa kila mwezi tunaona karibu wagonjwa takriban 500 na kila mwezi, kila mwaka tunaona wagonjwa karibu 5,000. Saratani ya matiti inazidi kuongoza kwa ongezeko kwa wanawake kutoka kaunti hiyo, huku saratani ya tezi dume ikionekana kuwa kero kwa wanaume kutoka kaunti hiyo. Kwa saratani zile ambazo zinaongoza kwa wanawake ni saratani ya matiti, yani breast cancer. Kwa wanaume ile saratani ambayo inaongoza ni prostate cancer, yani saratani ya tezi dume. Hizo ndio zile ambazo zinaongoza huku Meru na pia Kenya kwa ujumla. Haya yanajiri wakati kituo cha kuhudumia wagonjwa wa saratani kikizidi kutoa huduma kwa wenyeji licha ya kuwepo kwa taarifa ya kufungwa, habari ambazo zimepingwa vikali na Wizara ya Afya kaunti ya Meru. That is why we came here to show the public that we are still offering the cancer services. We have our doctors, we have the oncologists, we have the oncology nurses, we have the oncology pharmacists, and we are offering the chemotherapy treatment for our patients. You know, Meru has very high cases of cancer, and that is the reason we put up this temporary structure, which is actually not a complete. Baadhi ya wakilishi wadi kutoka kaunti ya Meru wakipendekeza kwa serikali ya kaunti kuanzisha mpango wa kuwepo vituo vya kufanya uchunguzi kwenye wadi mbalimbali
ili kuweza kutambua ugonjwa huo kwa mapema. The number of people within Meru who are getting or who are diagnosed with cancer per month, it's in the region of 100 to 70, and it is very much worrying. So we are requesting the government to come up with a way to know or to do a research so that our people can know exactly what is happening, what is causing all these cancer cases. Otherwise, as a Meru County Assembly, we are going to work closely with the executive so that we can make sure all the ones there is a day for screening so that we detect these cases. As you all know, Meru County is top 4 in cancer cases. Mmoja wa manusura wa saratani tulizungumza naye akieleza umuhimu wa kufanya uchunguzi mapema. Tafadhali na waomba wale wako huko, ukisikia tu uko na uvimbe, kutepetea kazini, na ili hali walimu wanapitia hali ngumu kuendesha shule, wakimtaka kuachilia pesa. Wanje sose na mengi zaidi. Wakizungumza katika hafla ya uzinduzi wa lishe kwa shule za eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, katika shule ya upili ya St. Teresa's Kabula, viongozi hao kwa kauli moja wamemtaka waziri wa elimu Ezekiel Machogu kuachilia fedha kwa shule ili kuendeleza masomo. Ukio Mutata akiapa kutotoa kesi mahakamani licha ya serikali kumshinikiza. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna akitaja kuwa wako tayari kuanza maandamano. Hiyo kesi sitatoa. Hizo pesa zenu, nendeni mule pesa zenu. Wakenya wapate haki yao. Na jambo la uchungu sana ambao wanatumwa ni watu kutoka hapa Bungoma. Hata wakitudharau wanasema hawa watu wa upinzani ni watu wa kelele tu. Sisi tunajua kelele wewe inafukuza mwewe. Wakati mmoja walikuja wakasema wanataka kuuza mashini yetu ya Nzoia. Tukapiga kelele kabisa. Si alitoroka. Give us the time as MPs. We debate ile kitu mzuri tupitishe, lakini mbaya tuondoe. Rais wetu ambaye tunapenda asitupee msomo kwa TV kama sisi watoto wachanga. We are not small boys. Anji Sostin, TV47, Bungoma. Na mtazamaji, ndivyo hali ilivyokuwa katika eneo bunge hilo. Kwa sasa tunaangazia taarifa nyingine ambapo waziri wa usalama Kithure Kindiki amesisitiza azimio la serikali kupambana na visa vya ugaidi katika eneo la Lamu, huku akiwaonya viongozi wote wa dini, kisiasa na jamii dhidi ya kuchochea fujo na uharibifu wa mali. Aliwaahidi wenyeji kuhamasisha asasi za usalama katika kupambana na visa vya ugaidi. Aliahidi pia kuharakisha mchakato wa kupata vitambulisho kwa wenyeji wa eneo hilo, jambo ambalo limeleta utata mwingi katika siku zilizopita. Gideon Nyeri anaarifu zaidi. Mkutano huo wa usalama leo umefanyika siku mbili tu baada ya magaidi kuwa kando ya mpaka. Tumepoteza maafisa wengi, maafisa wa KDF, maafisa wetu wa polisi katika maeneo haya, wakiwa katika kazi ya kuhakikisha usalama wa nchi. Waziri Kindiki pia alisema kuwa kiasi kikubwa cha fedha zitatumika kwa kununua silaha za kisasa, magari ya kivita na ndege zitakazotumiwa kupambana na magaidi pamoja na wahalifu sugu wa ndani kwa ndani. Wale wakora ambao wametuumiza, wakaua watu wetu, wakaua afisa wetu wa usalama, siku zenu zimehesabika. Tutakabiliana na nyinyi mpaka tuhakikishe tumeondoa muhalifu na gaidi wa mwisho. Kaunti ya Lamu imeathirika pakubwa kutokana na visa vya kigaidi. Mwaka wa 2014 eneo la Mpeketoni zaidi ya watu 90 walifariki kutokana na mashambulizi, jambo ambalo limeathiri biashara katika sehemu hiyo. Serikali imetangaza shilingi bilioni 20 ya kununulia afisa wetu wa usalama vifaa vya kisasa, vikiwemo vifaa vya kujilinda wao wenyewe wakati wako shughuli za kiusalama, na vile vile magari. Gideon Nyeri, Runinga TV47. Na mtazamaji, taarifa hiyo ya masuala ya usalama kwa sasa inatupeleka katika pumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Endelea kutegea taarifa za Upeo. TV47, the home of untold stories.
katika kaunti ndogo ya Bunyala katika kaunti ya Busia wamekumbatia matumizi ya mashine ya kisasa ya uvunaji wa zao hilo, wakisema kwamba imesaidia kuongeza viwango vya uzalishaji wa mpunga unaovunwa. Mbali na kupunguza muda unaotumika, wakulima hao hata hivyo wanaitaka bei ya zao hilo kuimarishwa. Mamlaka ya ukusanyaji ya unyunyiziaji maji mashamba ya mradi wa Lower Nzoia Irrigation utakapokamilika, karibu ekari 20,000 za shamba zitaongezwa kwa kilimo cha mpunga Bunyala. Katika kijiji cha Lua, mita chache kutoka mpaka wa kaunti za Busia na Siaya, ni wakati wa kuvuna mpunga. Siku za hapo awali, wakati kama huu kungekuwa na zana kama mundu ama vifyekeo ambavyo vinatumika hapa, ila mambo ni tofauti. Tingatinga hii kwa sasa ndiyo ya kufanya kazi hiyo. Martin Juma, mkulima wa muda mrefu wa mpunga hapa, ameona aina zote za uvunaji. Si tu kupunguza wakati wa kuvuna, ila wakulima wanakiri kuwa mazao wanayotoa shambani pia yameongezeka. Kitambo kwa mkono tulikuwa tunaweza mpata, ukipata kwa ekari moja zaidi, magunia ni 30. Lakini sasa kulingana na hii combine harvester inatupatia magunia kama ni kidogo inaweza kuwa 35. Wengine wanagonga mpaka hata 50 kwa eka moja, kwa sababu ile hata tone kidogo ambayo inaenda chini hakuna. Juma anasema awali kuwa mpunga mwingi ulikuwa unadondoka shambani wakati wa kuvuna, kati ya 15% na 20% ya mazao ikibaki shambani. Na mbali na kuwafaa kusaidia kuongeza hadi ekari 20,000 za ukulima. Joy Chemutai, TV47. Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba wanafunzi wa taasisi ya mafunzo ya ufundi wa Wanga eneo bunge la Mumias Mashariki wamefanya maandamano ya amani wakimlaumu mbunge Peter Salasya kwa kukosa kulipa karo yao licha ya kuahidi kufanya hivyo mwanzoni mwa muhula huu. Violet Auma na taarifa hii kwa kina. Wanafunzi hawa wa taasisi ya Wanga wameandamana nje ya lango la taasisi hiyo baada ya kufukuzwa na usimamizi wa shule hiyo kwa kukosa kulipa karo. Kwa sasa hatujaweza kuingia katika lango la shule kwa sababu hatuna fees. Uliniingiza hapa Mheshimiwa Peter Kalerwa Salasya. Uliniingiza hapa katika hii college ya Wanga. Nafanya plumbing. Mheshimiwa, hujalipa kitu yoyote hata shilingi moja. Imagine MP aliwatoa kwa ndoa that wakuje shule. And now shule wamefukuzwa. So they are complaining like wali break marriages zao. Here they are in school, they are not learning. They are very much stressed and affected. Ulitutoa huko umetuleta shule promising us that utatulipia fee. The whole fee. Ikabidi sasa ni plan B. Lakini hata hii plan B haiwezi saidia juu inafaa kugawe kwa vitengo vingi sana. Tunaumia. Tafadhali toka Morocco, hata Wanga iko na space, kuja na ndege land hapo tulipie fees. Wanafunzi hao wanadai kuwa mbunge eneo hilo PK Salasya aliwakusanya afisini mwake kabla ya kuwapeleka katika taasisi hiyo ili kupata ujuzi mbalimbali kujikimu kimaisha. Ila miezi kadhaa baadaye wanadai kuwa mbunge huyo hapokei simu zao wala hapatikani afisini licha ya kuahidi kuwalipia karo. So sisi tukitoka nyumbani tulijua tunakuja kulipiwa the 56,000 yenye hatukuwa tuna consider that tutalipa even a coin. Now we are here, tumeingia shule, tunataka kusoma, tumebreakiwa that we go home. Now where do we start from as students? Kuna wanafunzi wanatoka for example Mumias West constituency. Kuna mwanafunzi anatoka Lurambi constituency. Bursaries zao za huko walishaletewa. Wao wako class. Na pia mheshimiwa yeye anatembea akisema huko, akiambia watu kwa matanga pila penye anatembea ya kwamba ameleta pesa ya kila mwanafunzi. Hao wanafunzi zaidi ya 500 amelipia kila mwanafunzi fees yote zaidi ya shilingi 50,000. Wakiongozwa na Godwell Osundwa wanadai kuwa hawana mbele wala nyuma baada ya kuacha kazi walizokuwa wakifanya, huku wakiwataka wahisani kuingilia kati na kuwasaidia. Hii shule hakuna hata viti za kutosha. Wale wanafunzi 500 wenye mheshimiwa alileta hawana pa kukaa. Wanasoma wamesimama, hata hawezi andika notes. Sasa watasoma aje? Actually I'm very sad because sisi we are among the students when to register exam and we are doing it on July. Juhudi zetu za kupata kauli ya mbunge huyo hazikufua dafu,
kwani hakupatikana kwa simu wala kujibu ujumbe hadi wakati wa kuelekea hewani. Violet Auma, TV47, Kakamega. Na mtazamaji, ndivyo hali ilivyoshuhudiwa katika maeneo hayo. Lakini tukitoka maeneo ya magharibi mwa Kenya kwa sasa, tunayazangazia taarifa nyingine ya masuala ya elimu, ambapo waziri wa elimu Ezekiel Machogo amewaagiza walimu wakuu wa shule za msingi na upili kuhakikisha masomo yanafanyika kwa saa 6 pekee. Hii si mara ya kwanza kwa agizo mwaka kwamba mpango wowote ambapo wanafunzi watakuwa na masomo kabla ya saa 2 asubuhi au baada ya saa 9:30 jioni ni kinyume cha sheria. Kwa hivyo imekuwa sheria wakati wote huu. Basi changamoto liko wapi? We are supposed to ask ourselves what makes teachers want to extend their lessons up to 6 p.m. up to 7 p.m. There is a reason behind this, because I don't think there is a teacher who sits somewhere and says today I want to continue teaching up to 6 p.m. or up to 7 p.m. The reason is because you look at the syllabus of different subjects, the syllabi of different subjects, and you realize that it is too crowded, and as a teacher you need extra lessons for you to be able to finish the syllabus. Wadau mbalimbali wa elimu wana wasiwasi kuhusu tofauti iliyopo kati ya wanafunzi wa shule za kutwa. Therefore, I think it will be an intrusion into the rights of these particular teachers, students, and also the parents who want to extend their time in order to meet the set deadlines. Machogo alisema hayo kwenye kikao na viongozi wa chama cha wakuu wa shule za sekondari nchini Kenya, ambapo pamoja na mambo mengine aliahidi kwamba wizara yake itaangalia masuala kama vile fedha za wanafunzi kwa ajili ya programu ya elimu ya sekondari ya kutwa bila malipo pamoja na utoaji wa vifaa vya mtaala. Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, sijui kama unajua hivi kwamba siku ina nyakati tofauti tofauti. Aidha, kila mwaka kuna nyakati au misimu tofauti tofauti. Je, unaelewa misimu na nyakati hizi? Leo kwenye kitengo cha Kamusi Mtaani tunazamia nyakati za siku. Tazama. Na leo kwenye kipindi tutakuwa tukishughulikia majira au ukipenda iite misimu na nyakati za siku. Na kama kwa majina ninaitwa Barak Wekesa, mkaaji wa Bungoma, mwana bodaboda. Usiku mchanga inaanza saa 1 inaisha saa 4. Alasiri ni kuanzia masaa ya asubuhi, yani kuanzia kitu saa 1 alasiri kufika mpaka saa 7. Hiyo ni alasiri inakuwa imeisha. Kufika saa 8 tuseme hiyo inaingia muda mwingine. Si alasiri. Alasiri tuseme inakuisha saa 7. Usiku mchanga ni kama kuanzia saa 1 hadi saa 6 usiku hivi. Tuanze wakati ambapo watu huamka mapema sana. Kalabu utapata kwamba watu huamka kuanzia mida ya saa 9. Watu husema saa 9 usiku. Haiwi hivyo. Tunasema saa 9 alfajiri. Utasikia wengine wakisema majogoo. Hivyo basi kuanzia saa 9 alfajiri mpaka kuanzia saa kucha, jua limekucha. Asubuhi ile watu wakati huu hula kiamsha kinywa. Utasikia kwamba wamekula kiamsha kinywa ama kisebeho ama kifungua kinywa au staftahi ama staftahi. Naam. Tukifika saa 6 kamili mchana, sasa pale ndipo tunasema jua la mtikati au jua la utosini. Jua limesimama utosini hii sehemu ya juu ya kichwa. Bila shaka. Hivyo basi jua la utosi ama jua la mtikati. Naam. Saa 6 mchana kamili. Ikumbukwe sasa tunazungumzia mchana. Naam. Tukitoka saa 6 hadi saa 6 na dakika 1 mchana hadi mida ya saa 8, huu ni wakati wa adhuhuri. Naam. Wakati huu kwa sababu ya ombi la adhuhuri ambalo lipo katika wenzetu wale wa Kiislamu, wanapoenda wakati huu watu unasikia wakisema wanakula kishu huu.
Waingereza watasema lunch. Naam. Hivyo basi wanakula wakati baina ya saa 6 na saa 8. Huo ndio wakati wa